Tunamshukuru Mungu kwa kuamka salama, na leo tarehe 7/11/2017, gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Uhuru Ukweli Daima. Gazeti Uhuru Ukweli Daima linapambwa na habari kubwa inayosema ufisadi wa kutisha ni kwenye vitalu vya uwindaji vya kodishwa dola 300,000, serikali yaambulia dola 60,000, Dr. Kigwengala ajilipua. Na habari nyingine nasema mpasuko CHADEMA kafu, habari kamili katika ukurasa wa 4. JPM awadaka wapiga dili, awatumbua wakurugenzi wawili. Gazeti Mwelekeo lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema kishindo cha JPM, awatumbua wakurugenzi waliojikoroga, habari kamili tunasoma katika ukurasa wa 2. Na waumini Zanzibar wapigwa risasi kanisani. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inasema Tanzania yafunguka zaidi kibiashara Afrika Mashariki. Kiswahili sasa lazima sekondari Rwanda. Ni habari njema kwa Rwanda kule kwamba ni lazima kila mwanafunzi akiwa sekondari asome Kiswahili. Hiyo ni kupanua Kiswahili Afrika Mashariki. Habari nyingine katika gazeti la Habari Leo nasema Rais Magufuli atimua wakurugenzi Bukoba, habari kamili katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na habari nyingine nasema viongozi Afrika Mashariki watakiwa kudhibiti mifugo. Habari Leo gumzo soko la Rwanda, habari kamili katika ukurasa wa 3. Gazeti Jamhuri linapambwa na habari kubwa inayosema Rais Magufuli, mawaziri waachishwa kazi. Bajeti ya dawa MSD, wafanyakazi hewa, bomba la mafuta. Hawa ni miongoni mwa mambo ambayo ameanza kuyafanya ndani ya kipindi cha miaka miwili Rais Magufuli. Amri ya Kigwengala yadaiwa kuua. Na katika makala kuna makala kama 3 hivi. Makala kwanza nasema tamu chungu ya Magufuli, habari kamili katika ukurasa wa 10. Kazi kubwa imefanyika katika sekta ya maji, habari kamili katika ukurasa wa 10 na 12 13. Na nyingine nasema Nyerere alipokataa fedha za Gaddafi, habari kamili katika ukurasa wa 25. Gazeti Tazama lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Nyalandu alipuliwa kwao Singida, serikali siri za kukimbilia CHADEMA zaanikwa, wamtangazia vita uchaguzi mdogo, wazee wahoji sababu ya kutangazia Arusha kujiuzuru, habari kamili katika ukurasa wa 2. Miaka miwili ya JPM Ikulu, hii ndio siri ya mafanikio ya utawala wake, habari kamili katika ukurasa wa 9. Wizi wa Akasha umekwisha, lazima watendaji wajiuzuru, habari kamili katika ukurasa wa 5. Na habari nyingine nasema Zito Kabwe kulalamikia fedha viongozi ACT kuondoka, habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tazama Tanzania. Jaji Warioba wapashe ukweli wa mambo, wanasiasa usiwaonee soni. Hii ni makala ipo katika ukurasa wa 10 hadi wa 11. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema JPM awang'oa wakurugenzi walioshindwa kujibu swali lake, FFU watumika kuondoa wanafunzi bodi ya mikopo. Na habari nyingine katika gazeti nasema Waziri Mkuu wa Canada alimwa barua ya Bombardier, habari kamili katika ukurasa wa 2. Watoto hatarini kuwa na uelewa mdogo. Hayo ni matokeo ya ripoti ya utafiti, ripoti ikionyesha kwamba watoto wako hatarini kuwa na uelewa mdogo. Ni gazeti Mtanzania siku ya Jumanne tarehe 7/11/2017. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema upigaji kufuru, JPM amlipo mtumishi aliyedai serikali bilioni 7. Ni fedha zinazotosha kununua noa 500, bajaji 1200, pikipiki aina ya box 3800. Habari kamili tusome katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe. Mshtakiwa ashinda kesi ndogo bilionea Msuya. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zito kiguu na njia polisi. Utata wanufaika bodi ya mikopo. Mamia wanafunzi wavamia hatima, majina mapya yatajwa, habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Magufuli amwandikia barua Waziri Mkuu Canada kuhusu Bombardier. CCM ikikataa kuambiwa ukweli ndiyo mwanzo wa kuanguka, asema Nape. Nzito kufungua kesi kupinga vifungu vya sheria ya takwimu. Na habari nyingine katika gazeti zinasema polisi
walivyohaha kuficha kifo cha anayedaiwa kufariki kwa kipigo. Basi kwa siku ya leo hayo ndio magazeti machache tuliyofanikiwa kuweza kuyapata. Basi ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo, usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii.